Jamani, hajawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua, pindua, cha kupa, pindua unit. Uhuru ni wako, dakika na mbi. Pindua utakabu. Facebook, kule. SMS, kule. WhatsApp, kule. Jote hivi. Piga nyota, 149, nyota, 01, alama ya ready. Chagua, pindua, pindua. Vodacom, power to you.
Yeah!
Sibuka Loto, tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwa unga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50, 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, radio 100, majembe ya ngombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu, piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa December 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu. Jamani hajawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Kama una dakika zitumie kuperuzi Pindua Pindua, Pindua Pindua. Kifurushi cha Pindua Pindua cha kupa Pindua unit. Uhuru ni wako, dakika na mbi Pindua taka. Facebook bure, SMS bure, WhatsApp bure, vyote hivi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya redi, chagua Pindua Pindua. Vodacom, power to you.